hivi ni maisha gani tunayoishi hapa hivi nyumbani? Mbona siyaelewi? Tunalala njaa, tunashinda njaa. Alafu isitoshe, shemeji yangu jana alinichukua akanipeleka baa. Akaninunulia bia, yeye akanunua konyagi. Bia? Unakunywa bia mdogo wangu? Lazima ninywe bia kwa maisha haya tunayoishi hapa nyumbani. Nakunywa bia ili nipunguze mawazo dada. Ila usijali mdogo wangu. Haya yote yatapita. Laiti ningejua wanaume wako hivi, nisingejiingiza katika mahusiano. Basi sawa, mimi niko ndani. Atakayekuja nitafuta fresh, mwambie niko ndani nimelala. Sawa mdogo wangu. Penzi langu purukushani ndani, penzi la utata. Penzi langu limekuwa la utata. Kwa sababu haya maisha magumu. Mimi kitu nilichokaa nimefikiria. Nione nipite huku mashambani. Chochote kile nikute mandizi, mahindi. Chochote kile mimi nakata. Haya maisha yamekuwa magumu. Mimi nakutakia tu kila laheri. Ndio. Sawa na plani yako nzuri. Sasa nikuulize swali. Wewe ukishaiba haya mazao ya watu, una soko wa kwenda kuuzia? Nauzia sokoni, lakini kuna kijana fulani hivi ananywaga nywele zake hazieleweki, ana manywele hapa ndo huyo huwa nampaga mzigo. Sawa, wazo zuri, ila sasa na mimi angalizo langu sikuziwi, kwa sababu hata mwenyewe Wachaga naona kama wana mazao mengi. Mchaga mbaili. Kwanza ukitaka kutongoza mwanamke wa Kichaga masharti mengi. Shem. Kwema. Hivi bwana shemeji, nilikwambiaje masuala ya kuangalia TV mchana? Bwana shemeji, sinaongea na wewe? Nilikwambiaje masuala ya kuangalia TV mchana? Na hii ndo shida ya kuoa familia maskini. Hivi dada yako ni lini alishawahi kuweka umeme hapa? Sinaongea na wewe? Na kuuliza dada yako ni lini alishawahi kuweka umeme? Na hii ndio shida ya kuoa familia maskini. Hivi baba yako ana hata TV ya chogo kweli? Bwana Shemi, naongea na wewe bwana. Bwana Shemi, tuheshimiane. Shida ya kuoa familia maskini. Na ukome kabisa kuangalia TV mchana hapa. Umenielewa vizuri? Dada, kiufupi kwa maisha ya tunayoishi hapa nyumbani, mimi sitayaweza kabisa. Jana shemeji yangu akatoka chumbani, akanikuta naangalia TV, akaongea maneno kibao. Anasema sijui TV hautakiwi, sijui uangalie, sijui dada wako sijui alipiagi umeme nyumbani kwetu, anasema eti hamna hata TV ya kichogo kweli. Mimi dada yangu, kwa kweli kwa maisha ya tunayoishi mimi nimechoka kabisa. Tena nilikuwa naomba nitafutie nauli mimi nirudi zangu tu nyumbani. Sawa mdogo wangu. Kiufupi mimi nimekuelewa. Maana mimi mwenyewe hapa nilipo nimechoka. Yaani kiufupi nimemchoka shemeji yako. Ila usijali mdogo wangu. Hivi karibuni tutavunja kikoba. Hiyo hela nitakayochukua tutaondoka zetu. Sawa mdogo wangu? Basi sawa dada. Penzi la utata.
anashindwa kufanya kazi, mwisho wa siku anaiba ndizi za watu. Umeona? Yeye mwenyewe siku tumeshauriana kwamba bwana, cha msingi afanya kazi, tunashauria mambo ya kijinga ndo aje anibie mimi. Hilo paka lionekanika kabisa hilo limekatiwa ndizi. Mimi nilijua ni huyo Gift. Kwa sababu gani? Siku tumekaa tumeshauriana. Fanya kazi. Yeye anasema mimi sasa nishachoka kufanya kazi. Nikiona mazao yetu nakata ndo aje niibie mimi ndizi yangu. Mimi ndizi yangu naijua tayari ilishakomaa, mimi naijua. Pia nishakumbuka. Kumbe anampelekeaga mazao ni yule dogo mwenye nywele mwenye nywele kama za paka yule. Huko kwa sokoni, tutaenda kukutana huko kwa sokoni tutajuana. Mimi ndizi yangu mimi naijua. Ndizi yangu mimi naijua ilishakomaa na tena nimeweka alama. Huko kwa sokoni naenda kukutana. Mpumbavu. Wewe mtu anasema kufanya kazi afanye mwanya kama shimo la choo. Sasa yeye kama ameamua noma, sasa hivi inakuwa noma. Wewe mtu tumeshauriana vizuri, afanye kazi, mwisho wa siku mimi nafikia hapo ananiibia ndizi yangu. Yaani Gift kumbe mimi anijui. Na hata huyu mtu yule anataka kumuuzia na maana yeye anamfahamu. Subiri. Naenda huko, wasilete ujinga. Wewe kama mtu anaweza kufanya kazi si basi hadi mimi anibie ndizi yangu. Naenda huko kwa sokoni. Oya. Haya habari za hapo? Salama kwema? Kwema niambie. Karibu asi. Asante. Sasa kuna mtu ameenda kufanya uharibifu kule shambani kwangu. Ndio. Ameenda kukata mkungu wangu wa ndizi kaja kukuuzia wewe. Mimi. Na nimefanya upelelezi moja kwa moja kwamba wewe umekuja kununua mkungu wangu wa ndizi na bahati nzuri au bahati mbaya nimefika hapa mkungu wangu wa ndizi nimeuona. Huwa penzi la utata, yani ulala, penzi la utata, lelelele, penzi la utata, lelelele, penzi la